Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Acha ni tuanze ibada yetu ya asubuhi ya leo na wimbo wa tenzi saba na tutaongozwa na kwaya. Tenzi saba tukiongozwa na kwaya. Wakaribu tabibu wa Imbeni, imbeni, imbeni.
maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminiaye asipotee mbali awe na uzima wa milele. Baba yetu na Mungu, tunakushukuru, tunakuinua asubuhi ya leo Jehova. Tunasema ni asanti ni kwa sababu ya siku ya leo Mungu wetu, maana umekuwa Mungu pamoja nasi kutoka asubuhi Jehova. Umetulinda na hata kutuhifadhi mfalme wa Israeli. Hakika Mungu tumeona ukuu wako ndani ya maisha yetu, maana umetukirimia siku ya leo, uhai wa siku ya leo Jehova, hata ukatupa pumzi yako mtakatifu wa Israeli. Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo tukisema ni asante, maana Mungu wetu imekugharimu ni mkono wako Jehova. Asante ni kwa sababu siku ya leo ni siku tofauti na nyingine yote Bwana ambaye tumeishi duniani Mungu wetu. Siku ya kubarikiwa na kuinuliwa ni siku ya leo Bwana. Siku ya kukuona Yesu ni siku ya leo Bwana. Na ndiposa tunasema vilindi vya mioyo yetu Bwana, pokea sifa, heshima na utukufu wa jina lako Mungu wetu. Ibada hii Baba tumeikabidhi mikononi mwako Mungu, maana Bwana unasema utatuandalia meza ili ukatulisha na ukatunyweshe Bwana. Tunajua ya kwamba Mungu unakusudi na maisha yetu Bwana ni kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo. Tunajua unakusudi na maisha yetu Yesu ni kwa sababu utainua mioyo yetu Bwana. Mahali imeinama Bwana utatuinua. Mahali tumekosa njia Bwana utatuelekeza katika jina la Yesu. Ni asante asubuhi ya leo Mungu wetu, maana utakuwa pamoja nasi. Malaika na jeshi la mbinguni wakae mahali hapa Bwana. Tunapoanzia ibada ya pili Mungu wetu, wakatane kila kona ya kanisa hili Bwana, ili Bwana wakateke kila nguvu za giza mfalme zote zinainuka kinyume na ibada ya mchana ya leo Bwana katika jina la Yesu. Tunajua ya kwamba damu yako ina nguvu na uwezo. Tumejiachilia mikononi mwako Mungu wetu, ukawe pamoja nasi Yesu, mwanzo na mwisho na katikati Bwana. Hakika tutakuona Yesu kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu tumaini na tegemeo siku ya leo. Ni asante Mungu kwa kila jambo na hata kwa kila hatua. Katika jina lako Yesu Kristu, tuomba na hata kushukuru. Amen. Bwana asifiwe. Tunaendelea vizuri. Wakati tutaita praise and worship, watu ongoze kwa nyimbo za sifa na za maombi. Amen. Tupige makofi kumtukuza Bwana kwa ajili ametutendea mambo ya ajabu katika jina la Yesu. Makofi. Ainuriwe Mungu wetu leo, ainuriwe Bwana wa mabwana, ainuriwe Mungu wetu leo, ainuriwe Bwana wa mabwana, ainuriwe Mungu wetu leo, ainuriwe Bwana wa mabwana, ainuriwe. Mungu wetu leo, ainuriwe Bwana wa mabwana, ainuriwe
Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Oh, asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Oh, asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Oh, umetubariki kwa kuwa wewe yu mwema. Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Yesu kwa kuwa wewe yu mwema. Oh, newega gaine chondore mwega. Oh, newega gaine chondore mwega. Oh, baba nimejua kwamba wewe ni mwema. Oh, Baba, tumejua kwamba wewe ni mwema. Oh, umetuokoa, tumejua kwamba wewe ni mwema. Tumejua kwamba, tumejua kwamba, tumejua kwamba, tumejua kwamba, tumejua kwamba, nimejua kwamba. Nimejua kwamba, nimejua kwamba, Baba, nimejua kwamba, wewe ni mwema. Oh, kanisani mwako tumejua kwamba, wewe ni mwema. Oh, na kazi zetu tumejua kwamba, wewe ni mwema. Oh, kazi zetu tumejua kwamba, tumejua kwamba, tumejua kwamba, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Tumwambie anastahili sifa na heshima.
Tuna tumwambia asubuhi ya leo astahili kuinuliwa, astahili kuabudiwa. Anastahili kuheshimiwa asubuhi ya leo. Ninaomba tukajiachilie mbele za Bwana asubuhi ya leo.
asaili kushukuriwa. Hakika mfalme wasaili kushukuriwa. Hakika baba wasaili ibada hiyo takatifu. Wakuitaji Jehova. Ni kwa maana unastahili. Unastahili maishani mwetu. Unastahili kazini mwetu. Tunapokuwa kanisani lako Bwana unastahili. Ndipo sababu tunakutukuza na tunakuheshimu siku ya leo. Ninaposema utamalaki, unamkinga aliye kama wewe. Pokea sifa zote na shukrani kwa maana zote ni zako. Umetupa nguvu, umetupa amani, umetupa neema yako. Ndipo sababu umetuleta hapa Bwana tukusifu na tukuinue. Kwa matendo makuu na matendo ya ajabu ambayo umetufanyia katika maisha yetu Bwana. Pokea sifa zote na shukrani Jehova kwa maana zote ni zako Bwana. Kuwa nasi Baba, tulinde, utupe nguvu, tupe tumaini lako. Tupe tumaini lako Bwana, na ahadi zako Bwana zikaweze kutimizika katika maisha yetu katika jina la Yesu. Asante Yesu. Tawala mawazo yetu, tawala mawazo ya kila mmoja wetu kwa mema katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu. Thank you Jesus. Ambacho umetupa kuwa katika nyumba yako. Ni kwa neema tu Baba, sio matendo yetu Baba. Asante ni kwa sababu ya jinsi Baba umetufanya kama familia Baba. Umehudumia katika familia zetu Baba. Umetutendea katika boma zetu. Ni jinsi gani Baba ulivyo mkuu. Ni jinsi gani Baba ulivyo mwaminifu Baba. Katika nchi yetu umetupa amani. Pamoja na mihangaiko ambayo tuko nayo Baba, tuna amani. Tuwasema Baba unaweza. Tunashukuru ni kwa sababu hata ya amani ambayo umetupa. Katika maeneo ambayo tuko, hata katika jengo hili. Kusige kuwa na amani, hatuge kuwa mahali hapa Mungu. Lakini umeifanya Baba tuwe na amani. Na ili Mungu tulitukuze jina lako. Tuwaliinua juu ni kwa sababu hakuna jina lingine kama lako Baba. Asanti Baba kwa sababu ya kutupenda. Asanti Baba hata familia ambazo umetupa Mungu. Tuwajua sio lazima. Kuna ambao hawana, kuna ambaye hana ndugu, hana wazazi, lakini zaidi ya yote wewe ni Mungu wao. Zaidi ya yote Baba wajua hayo. Asubuhi ya leo tunapokusanyika katika nyumba yako, kuna wanafunzi ambao wamefunga katika shule. Wako katika miongoni mwetu, wengine wako katika nyumbani. Baba tunaomba katika wiki hii moja ambao umepatiana, na wengine hata wako na likizo defu. Baba tuomba ukaweza kuwa pamoja nao. Shida zote ambao wanakubana nazo, tuazikemea katika jina la Yesu Kristo. Na kunena kwamba watoto wetu watakuwa Baba na amani. Mpaka watakaporudi shule, Baba tuanena kwamba watoto wetu wako na amani. Shetani hana nafasi kamwe. Hana nafasi katika watoto wetu. Hana nafasi katika wazazi Mungu. Hata wazazi ambao wanahangaisha watoto. Asubuhi ya leo, Baba tuomba ukaweza kuwanenea. Uli wapo wakiwa baraka. Mungu, kazi ambao wazazi wanatendea watoto, ambao Baba sio za utukufu kwa jina lako, Baba tunazikemea katika jina la Yesu Kristo. Baba wewe ni mwaminifu. Hauwezi ukatupa baraka alafu zikawa huzuni kwetu.
tunanena baraka juu ya watoto wetu. Asubuhi ya leo, Mungu, tuko mwaka mmoja na hili tuelekee uchaguzi katika nchi yetu. Tuanena kwamba Kenya iko na amani. Katika viongozi wetu, milengo yoyote ambayo wanajihusisha nayo, Baba tuanena kwamba Kenya iko na baraka. Umeisimamisha toka Baba tulipojijua, utaisimamisha hata wakati huu. Na hata wakati hatutakuwepo, Baba utaisimamisha. Tuanena hekima katika viongozi wetu. Wanaponena maneno katika vinywa vyao, Baba iwe ni ya amani, iwe ni ya utukufu kwa jina lako. Wakati mwingine tunajisahau na kufikiria kwamba nchi yetu iko katika mikononi mwa wanasiasa. Lakini tunatangaza katika madhabahu haya kwamba nchi yetu iko katika mikononi mwako. Baba imarisha Baba amani katika nchi yetu. Ambaye anafikiri kwamba atatawala Baba kwa vurugu, Baba Mungu weza kutuonyesha njia. Miongoni mwetu kuna ambao ni wagonjwa. Wengine wako katika manyumba yetu, wengine wako katika mahospitali. Baba, wewe ndiye mwenye kuponya. Wanatumia madawa, lakini uponyaji hutoka kwao. Tuanena uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu unaweza. Ambao nao wamefiwa, wako na huzuni, tunaomba Mungu kaweza kuwafariji. Huwa tunanena maneno tunawafariji, lakini ufariji ambao ni wa uhakika huwa utaonatoka kwako. Wafariji kwa sababu wewe ni Mungu. Hata miongoni mwetu kuna ambao wako na huzuni wakati huu. Wafariji kwa njia ya ajabu. Kuna ambao hawajiwezi, wengine ni yatima, wengine wako na changamoto za maisha, ni kukosa fedha na vinginevyo. Hata tunapokumbuka wanafunzi watakao ripoti mwezi wa nane, Baba Mungu tuomba fedha zitoke kwako. Ambao wanapeleka watoto form 1, Baba wape breakthrough ya finance Mungu. Na ili Mungu wakaweza kupata Baba yaliyo mahitaji yao. Miongoni mwetu tumekuja tukiwa wadhaifu. Tunaomba ukaweza kutuimarisha katika imani yetu. Tunaomba ukaweza kutuimarisha katika wokovu wetu. Tutendee hivyo ni kwa sababu unatupenda. Atakaye simama kupatiana neno lako Mungu, tuomba ukaweza kumsaidia na akaweza kuhudumia mioyo yetu. Tutokapo katika ule mlango, Baba, tukatoka tukiwa tofauti na tulivyokuja. Ni kwa sababu hatuja kuja kama kawaida. Ni kwa neema tu Baba tuko katika mahali hapa. Uweza kutusaidia na kuweza kuyatafakari haya maneno. Na ili Mungu hata tutakapo yamaliza maisha haya, tusiwa kujuta. Hatuja kuja kanisa kama mazoea. Tumekuja Baba tukiwa na kusudi. Hebu Mungu ukaweza kuhudumia hata haja za mioyo yetu, kila mmoja tunapotoka mahali hapa. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunamsamehe wanaotukosea, usitujie majaribuni, ila utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Watuimbie kwaya.